nyinyi kina mama mjengo, mother house, eh? Wenye maeneo yenu, wenye mahekalu yenu, wenye nyumba zenu, ambao ndo mmejiona mmefika. Hizi nyumba mnajiona kama ndo maserafi na makerubi wanaishi, yani kama mnajiona mko juu ya mawingu, hasa nyinyi wenye nyumba. Leo kwanza nataka niwavulie miwani kwanza, ndo niongee na nyinyi vizuri, maana kikivaa miwani nakuwa kama siwaoni, maana miwani inakuwa inanikera kama nachomelea mageti. Wenye nyumba, punguzeni hea hea. Nyinyi wote mpo hapa duniani, na wengine mlianzia kwenye nyumba za kupanga ndo mkapata nyumba, ila kuna wale wenzangu na mie alienda baba akaondoka mama akawaachia urithi. Kwenye nyumba mko kama 15, kila mtu ana chumba chake kimoja kimoja. Punguzeni ekaeka ya kuwakera wapangaji. Kidogo mpangaji akipika nyama, wewe na kibakuli chako, naomba kidogo vipande nimpelekee mtoto. Kidogo tu ushakuja kugonga, nikopeshe 5000, nikopeshe 2000. Baba utanirudishia? Yeye nitakurudishia, tutakatana kwenye kodi. Inahusu mimi, nilivyokuja hapa tuliandikiana mkataba kwamba kwenda tunaenda kukatana kwenye kodi, au tuliandikiana kwamba mimi nikija hapa basi wewe uniombe, unisumbue, unipe hela, unikoseshe raha, au umenikaba uko hapa hata maji kunywa anashindwa? Ah, vibaya. Wenye nyumba kingine ambacho nyinyi mama mjengo, japokuwa si wote, mnasababisha watu wachoke ni pale kwenye swala la luku. Ule umeme ukikatika, luku ishaisha, unakuja unapita chumba baada ya chumba, chumba baada ya chumba, unakusanya vijisenti vya wapangaji. Mwisho wa siku mwenye nyumba basi na wewe utoe, kwa kuwa wewe kutoa utoi, unatoka hapo ndindi ndindi, unafika unanunua umeme, unawapachikia hizo ngachada. Wewe lako hujatoa. Ikifika bili ya maji, tena wewe na bili yako umekuja, jamani, bili imekuja 54,000, kila mtu atoe yake. Lakini wewe kwenye kujihesabia haujihesabii. Mnafanya vibaya wenye nyumba. Msijisahau, msijione kama ndo mmefika mbinguni kuwa na nyumba. Msiwape tabu wapangaji, maana hao nao wao nao watakuja kuwa wenye nyumba, kuna kesho na kesho kutwa. Haya manyumba ni maudongo tu, linaweza ikapita greda ghafla, mama umejenga barabarani nyumba yako, mgedede ikaondolewa. Yule mpangaji ambao ulikuwa unamuona afai naye na kajenga, kesho yake wewe umeenda kupanga pale, akikupa hela yeye utajisikiaje? Utasikia raha? Tupunguze haya mambo, haya mambo hayapendezi. Unamkuta mama mwenye nyumba tena ndo kakaa katandika mkeka karibia na mlango wako, kichwa tena kakiweka kwenye mlango wako, kiwiliwili kiko huku, anachokisikiliza tukijui wala ukijui. Haya, mtu anaenda msalani, mama mwenye nyumba kaika mkeka yake msalani. We msalani, mama mwenye nyumba umekaa unasikiliza, ni unataka kusikiliza mabomu yanayoendelea humo ndani au unataka kusikiliza vitu gani? Wenye nyumba msijisahau, alikupa wewe ndo kamnyima yule, lakini kuna muda unafika na yeye atapata. Tuheshimiane. Wewe unanihitaji na mimi ninakuhitaji. Mimi nataka kukulipa ili nikae kwako, na wewe unataka upate langu ili nikae kwako. Hiyo ndo biashara, nipe nikupe. Lakini nyinyi, kuna baadhi ya wenye nyumba hamfadhiliki. Sasa umkute mtu yuko kwenye nyumba ya urithi. Mama, nyumba ya urithi. Nyumba tangu ilipigwa rangi mwaka 68 mpaka leo nyumba ina rangi ile ile. Muda wa kodi hujafika, ushapigiwa simu kama mara 80. Unakumbuka? Kwa mwezi wa kwanza tarehe 2 ndio kodi yako. Mimi nakumbuka, basi nimeandikisha na mkataba na wewe. Kwa nini unikere? Kwa nini unipe hea hea? Haya, unakuta nyumba zingine. Mimi nasema sitaki bachelor kwenye nyumba yangu. Nataka mtu alooa. Nyumba nyingine, oh, mie sitaki mtu mwenye watoto. Sasa watu wakakae wapi? Utaki wenye watoto kivipi? Wewe una nini? Unafuga majini humo ndani mpaka usimtake mtu mwenye mtoto? Mbona mama wenye nyumba mnakuwa mnaila? Oh, mie ninavyotaka, nataka vijana tu peke yake, tena wa kiume. Sitaki wa kike, sitaki yeye ndani kwangu, nataka wa kiume. Oh, wataki wa kiume hao wakaje mabachela tu siku zote kwenye nyumba yako, wakae mabachela, wakae hivyo hivyo. Haya, watakaa hivyo mpaka lini? Wakati Mungu alisema atamwacha mtu baba yake na mama yake, atambatana na mke, na wewe wao wakae kwenye chumba choe. Mume na mwanamke anaweza akaja, unakuta mwenye nyumba kaufunga mdomo kanu. Shikamoo mama, ukimwamkia kaangalia magharibi. Shikamoo mama, ukiangalia kaangalia mashariki. Wewe utaki ule mtoto wa kiume aje na binti pale nyumbani, eh? Hivi unafikiri mtu ataishije? Unataka awe anahangaika tu huko mitaani, alikute gonjwa, limkute nalomkuta, afe wewe ufurahi.
mama wenye nyumba punguzeni kwenda kuangalia taarifa ya habari kwa wapangaji wenu. Kodi mnapokea kununua TV mnaona kitu gani? Umetoka sasa kukuona kikanga chako kadanga kwa mtoto wa kiume, wewe unaenda kuangalia taarifa habari gani? Au kuna taarifa habari nyingine unaenda kuiangalia? Eh? Amfanyi vizuri. Mna mambo mengi. Japo wapangaji nao wana mambo yao, lakini leo niko na nyinyi. Mimi mama mijengo wenye nyumba zenu ambao mnajiona mmemaliza. Yaani nyinyi ndio mmefika mwisho mkisema nyinyi hakuna mwingine wa kusema. Hapana. Mna hila sana, mmezidi, mmepitiliza. Mtoto wa mtu anaweza kafagia uwanja akamaliza na ingia ndani na eti unachukua fagio tena unarudia mle mle alikopita. Mnataka nini nyinyi? Eh? Mnataka nini? Mtu kapanga kwako alfajiri vile. Mnadi swala kaswalisho tu asubuhi, yeye kaenda zake kazini. Eh? Humuoni asubuhi, humuoni mchana, humuoni jioni. Wewe tena usiku wa manane tena nakugonga. Hivi upo? Eh, mbona uonekane? Aonekane vipi na tafuta hela yako ya kodi? Aonekane. Ah, yani aonekane kwa ajili ya nini? Hebu acheni watu wafanye kazi, wakae kwenye nyumba zenu wawalipe. Eh? Msiwape ya, msiwape magharibi ya roo. Eh? Wachieni watu wapate nafasi, kama usafi anafanya sawa, kama anakulipa umfanyie mwache. Eh? Kula mwache yale vizuri. Mpangaji kafululiza kula kuku. Eh, mwezi wa 12 ule mshono ule. Kafuliza vijikuku vyake, vimaini vyake, vinini vyake. Basi anaambiwa, haya mwanangu, ukifika mwezi wa kwanza kodi itakuwa imebadilika, hali ya maisha ishakuwa ngumu, kodi inaongezeka. Ukiuliza, kama kula vizuri, mnakula vizuri, mtashindwa nini kulipa kodi? Kama vipi kajengeni za kwenu? Watu wametoka kwenye maisha yao mazuri, wamekuja pale wanatafuta maisha mengine, wameacha majumbani kwao majumba, miekalu mama, migorofa mama, mivitu mama wameiacha, wamekuja kupanga wanatafuta maisha ya kwao. Kwa hiyo muwe na kiasi, mwache mtu ale vizuri, mwache mtu afae vizuri, mwache mtu afanye nini mradi anakupa kodi yako kwa wakati. Hasa mimi leo nikivaa kijora cha blue, mama mwenye nyumba ndakunua cha pinki utakushindana na mimi tena. Mimi tena leo kila kuku, kesho kutwa ondaka ule mbuzi ushindane na mimi tena. Ufanyi kazi unategemea kodi yangu mimi. Ukishindwa unavuta mdomo mama. Unaweka mdomo upande utafikia umepata stroke ya ghafla. Eh? Nini lakini? Haipendezi. Leo mama wenye nyumba niko na nyinyi. Jibadilisheni, badilikeni, rekebikeni. Unaitaka pesa yangu, naitaka nyumba yako. Unaitaka nyumba yako, nami naitaka pesa yangu, nataka kuheshimiwa, ni kuheshimu. Andikieni mikataba inayoeleweka. Msiweke mambo ambayo kwenye mikataba hayapo. Wewe mtu atafuata mkataba jinsi ulivyo ili apate haki yake, ili aheshimu nyumba yako. Mtu akiona hawezi wakati umempa mkataba wake, ataachana na nyumba yako. Anaweza, ataendelea kuishi. Sio mkataba haujaandika, wewe tena unaanza kumpa mambo mengine. Haipendezi. Mama wenye nyumba, jirekebisheni. Nadhani leo knockout imewafikia. Watu wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, watu wa mikoani, Iringa, Mbeya, Arusha, wenye nyumba msijione nyinyi mmeshakuwa tayari, mmeyapatia sana maisha. Maisha yanabadilika. Wa kwanza anaweza kawa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Wao litegemea kuna zile bomoa watu wangebomolewa. Leo wamebomolewa wameenda kupanga na walikoenda kupanga walikuwa wapangaji wao. Kwa inakuwa ramstare, mambo anakuwa yamebadilika, maisha yatabiriki wenye nyumba. Kwa mkae vizuri, hiyo ndio knockout. Leo nimekuja kuwapiga zile zenyewe za uso bila kupindisha pindisha kekekeka.